Hello good people, welcome back to Marking Scheme TV, the home of trending news. Kabla tuendele, please subscribe. Going with you. Where? To give people flour. The nominated senator Kare Nyamu ambaye ni baby mama wa Samido amewashangaza mafans wake baada ya kushare video kwa kurasa wake wa FB na kuicaption, leo tunaingia mtaa na tamitami. Teach them kindness early. Kwenye hii video anamwambia mwanae Sami kwamba wanaenda naye kwenda kupeana unga kwa the needy people pamoja. Hiki kitendo kinafanya mwanae Sami kuwa na tabasamu ya ajabu. This act shows that Kare Nyamu is indeed a good mother ambaye hufanya kila jambo to bring her kids well, na hii itafanya huyu mtoto akiwa mkubwa awe na roho ya kusaidia wasojiweza, na hii ni baraka ambayo mtu hujitafutia kutoka kwa Mungu. Guys, that's all for today. And if you're new to this channel, kindly please subscribe, and don't forget to click the notification bell for more updates.